Welcome to Emerald. I'm Jason. Enabled and empowered ambassadors master to mentor their peers, enhance use of electronic resources, research is carried out efficiently and effectively. Ambassadors mobilize to mount information. Library services are promoted to peers. Define knowledge, beautiful ambassadors, and disciplined students. Emerald. Karibuni Emerald, upate uondo. Leo tunawasifia wana Emerald wote na waliozindua chama, na tuendeleeni kupeperusha bendera ya Emerald. Na hapa shairi kidogo. Nasifia Emerald kuleta maendeleo, mengi tumeyafaidi jana sio kama leo. Twafurahia waridi kuyaleta mambo leo, pamoja tujitahidi sipoteze mwelekeo. Mengi tunayafumbua kutoka mtandaoni, hakuna kujisumbua sasa mambo ni laini. Chama aliyevumbua tunampa shukurani, kwa vile alochimbua kuboresha ya usoni. Kazi imekuwa rahisi popote waweza soma, vyema sasa tunahisi tinga haliwezi kwama. Yaendelezwa kwa kasi mengi yalokuwa noma, tumeipata nafasi vyema tunajenga boma. Note twawakaribisha hapa kwetu tandaoni, mengi utayawezesha na kuboreka usoni. Hatuwezi kuangusha sana tunakuthamini, dau lako utavusha kupea hadi angani. Hakuna msongamano kwenye zetu maktaba, tumetoka kwa mabano ametuokoa baba. Hakunayo mikinzano inoweza kutuziba, badili uwe mfano kwa wengine kuwatiba. Emerald suluhisho kwa wote wanaosoma, tuendeleze machapisho kesho tuweze kuvuma. Utaupata upasho ili uweze simama, hakuna kumwaga jasho, pole pole tunaema. Asanteni. Karibuni. Jina langu ni Cheviot Kipngeno Yason, maarufu kama Malenga Shoka. Hapa nina shairi kwenye kikundi cha Emerald Knowledge Ambassadors chuo kikuu cha Chuka. Lakini kabla ya hiyo, ningependa kuwahimiza na kuwaambia hivi: Emerald Knowledge Ambassadors ni ya watu watiifu, ni ya watu wasikifu, ni kikundi ambacho ni kamilifu, na hivyo karibuni. Naandika kusifia mabalozi wa akili. Emerald kuanzia kwa mambo yake kamili, mambo kurahishia na kukunolea akili. Emerald ndo balozi kwa masuala ya elimu, inafanya mambo shwari katika mtandaoni, kwa vijana machachari na wazee kigodani. Ina habari ya heri shuleni na vyuoni. Emerald ndo balozi kwa mambo ya mitandao, inaenda na dunia kamwe hijabaki nyuma. Maktaba kuitumia mikononi kwa heshima, ujumbe kupitishia ulimwenguni mzima. Emerald ndo balozi maktaba ya dijitali, kwa kusoma kupekua maktaba kwa mkononi. Hiwezi kukusumbua mchana hata jioni, hukufanya kutambua yalo juu au chini. Emerald ndo balozi kwa nakala kuchapisha, ukitaka utafiti tapata mtandaoni. Maktaba huu ni fiti ya asani mzingani, wala si ya wanawiti wafanyao kwa gizani. Emerald ndo balozi tena imeimarika, na ina zote habari za huku na kwingineko. Hii ndiyo ni sababu kutumia malihafi,
wanotumia watubu kuwa huu ndio safi. Emerald balozi, mbele teknolojia, sio kavu ni hororo, kutumia na kisha gawa. Sijazua mgogoro, maktaba unapawa, naingia vichochoro kujipatia mabawa. Emerald balozi kote kote ulimwenguni. Shukrani.